Anatutendea igachi ukavati. Kinjo inaeza, anasema mimi kama balozi wa amani Afrika Mashariki nafuatilia kutoka Ndebe constituency Trans-Nzoia County. Asante sana. Kennedy Omboga anasema okay, niko ndani kutoka Dagoretti kona Nairobi na rafiki yangu Thomas Gesore uweza kuingia ndani ya mpango mzima tuchapi ane awamu ya tatu na ya mwisho kabisa. Kuna pia vile vile hapa Omana Entakana Benson Makori anasema anafuatilia mazungumzo moja kwa moja akiwa maeneo ya Kiuziru akifanya shughuli za kwake. Victor Mondo Mienda anasema pamoja sana, and of course kuna Victor Omondo Mienda, nilikuwa nishasoma ujumbe wake msikilizaji. Wewe hata ujumbe wako pia tuweza kuweka hewani moja kwa moja, sababu siku zote nakuambia kwamba you are which will always remain and will always be my common, mpenzi msikilizaji.